Anna! Anthony! Kujeni hapa family update. Na nisita na marabiri. Nataka muniambia ile kazi mnashida mkifanya kwa hii nyumba. Hmm? Wi-Fi kwa hii nyumba si ya kusoma. Ni kushida huku kasi yenu ni kufugua masudo account Instagram. Uliko mnadhani sijui, si ndio? Eh? Nani anaitwa Butricious? Nani anaitwa Butricious? Ni nani? Nani anaitwa hapo? Ni Suzana. Oh, kwa hivyo zile jina nilikupatia ya Suzana hauitaki. Eh? What is so Richious about the butte? Hiyo ni nini? Hiyo inamaanisha nini? Suzana? Hiyo? Nani anaitwa Adede Mupeda Avocado? Hiyo ni Suzana pia. Dot underscore Krabes. Krabes. Suzana. Alafu iko na question mark hapo mwisho, huyo ni nani? Suzana pia. Anthony Marisafi ni nani? Nani anaitwa Anthony Marisafi? Hiyo ni yangu. Wow. Marisafi gani wewe na hata kuoga uogagi? Ii? Hata kuoga na kukonza wewe nasikia jasho yako imeanzia huko kwa gate. Kwa gate imeanzia huko. Na huku vitu kona zote kwa hii nyumba zote ni jasho. Ii? Nani anaitwa Sweet Kira? Nimeuliza. Ni nani anaitwa Sweet Kira? Ni nani anaitwa Sweet Kira hapa? Hmm? Nani anaitwa Jonte Mpenda Msiga? Jonte Mpenda Msiga, hebu tarudi shule siku gani huko? Eh? Jonte Mpenda Msiga. Eh? Stepa. Eh? Una step kwa D ukiingia kwa E. Au stepiki pengine ni D E D E. Eh? Stepa. Kazi huku mumeamua kazi yenu ni kwenda kukaa kwa mawe na kutukana celebrities. Ye? Na hizo masudo zenyu. Hmm? Anthony huku nyinyi wote mko na wifi ya kila nyumba. Ndio hata nakuonaga pale kwa wakemani utokagi hapo. Eh? Ushitie tu hapo. Susana. Hakuna kazi nyingine. Celebrity huku wamekosa amani. Eh? Kijana tu very innocent hapa Bahati mtoto wa mama. Araragi. Ni nyinyi mmekaa chini mnamtukana hivi na masudo. Eh? Mumefanya mpaka celebrity siku hizo wameanza kujitukana. Eh? Ndio wajisikiria huruma. Eh? Unasikia tu mtu ameanza kujitukana anasema mumeanza kusema viatu sagu ni baya na hakuna mtu amesema. Eh? Ni nini baya na nyinyi? Mnataka kunimaliza huku? Eh? Nini baya mnataka kunimaliza? Muramo hapa juzi. Kijana. Very funny. Eh? Mkatuma ashome shati yake. Eh? Ni masudo. Celebrity anapost kapisha tu kazuri, ako na kasumi costume, amevaa ka two piece. Yeye anaonyesha tu maguta. Eh? Alafu sijui huyu mwingine anaitwa sijui Kamande akampenda ngangwati. Angado, anashukua anti anamvalisha nguo. What is your problem? Eh? Ni nini baya na nyinyi? Mimi nauliza shule zitafunguliwa siku gani? Eh? Ni nini baya na nyinyi? Ni nini baya na nyinyi kwa hii nyumba? Sitawacha kitu huku